kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Like to see gender balance in the cabinet, starting from the executive, not just at the cabinet level. So at the top, amongst the five seats that are there, there should be gender balance. So much, Sheria. No, kamua, ili waliamua. Na sisi tumezoea uamuzi kama haya. Wakati ile ya section 2A ilikuwa mbaya kabisa, kila mara tunaenda mahakamani tunaambiwa katiba haikubali. Nimeamua ya kwamba sina nafasi ya kurudi nyuma na sina starehe ya kusarenda. Kenya hii mpaka tuibadilishe.